There's an outpouring of abundance. Of abundance. New doors have been opened. The land, it is green. A new grace has been released. The glory. The glory of the latter is greater than the former. The blessing is here. It's all here. Lift up your hands, God. The glory of the latter is greater than the former. The blessing is here. It's all here. All here. There's an overflow. Abundance of favor. It's a new level. It's a new level. There's an overflow. Abundance of blessings. I'll take it over. I'll take it over. Over your finances, come on. I see the nations come to me to receive answers from my lips. I am shining as a house on a hill. My greatness cannot be hid. Sing it again. I see the nations come to me to receive answers, to receive answers from my lips. From my lips. I am shining. I am shining. House on a hill. House on a hill. We give you Lord, all praise for you, my Jesus. You are worthy. Hallelujah. To be praised. We give you lifted in our hallelujah. Father, we give you all the glory, all the honor. Look, Lord, for you, my we Lord. We worship your holy name, my we surrender before you, King God Jesus. We worship your holy name, my that's Jesus. Why we are here. We know you that are worthy to be praised. You are everything you for our life, Lord. To be worshiped. You are worthy, Rabo, shake it, Lord. Yanda, Rabo, you shake it, are Rabo. Worthy, Jesus. Yanda, Rabo, nobody shika. Can be like you, Jesus. Rabo, Rabo, and nobody can be Rando Robo Sheke Kanda Rabo Rakabo Shika Lord be to them Jesus. Jésus, parle-nous ce matin. Parle-nous ce matin, Jésus.
parle avec ton église. Nous avons besoin de toi ce matin. Amen. Tuko wima kitabu cha Esther sura 2. Esther sura 2. Mstari wa 15. Basi wakati ilipokuwa zamu ya Esther, mtu mmoja aseme zamu. Binti ya Abihaili mjombo wa Mordekai alimtoa kuwa ndugu yake kuingia kwa mfalme. Hakutaka kitu ila vile alivyoagizwa na Hegai toacho mfalme mwenye kulinda wanawake. Na Esther alikubaliwa mbele ya macho ya watu waliomtazama. Hivi Esther aliingizwa kwa mfalme Ahasuero nyumbani kwake, nyumba ya kifalme, kwa mwezi wa Tebeti ulio mwezi wa 10 na mwaka wa 7 ya utawala wake. Na mfalme alipenda Esther kupita wanawake wote, akapata neema na kibali kwa macho ya mfalme. Amen. Tunaweza kukaa. Nina somo nzuri sana ambayo inazungumza juu ya samani ya neema. Yani sitazungumza vitu vingi, nitazungumza juu ya neema. Miaka mingi nimefanya somo hili, lakini kuna fasi nimehubiri wiki hili na Bwana akanionyesha katika roho kwamba hii somo itafaa kwa mamilioni ya watu, na hata wewe pia utabarikiwa kupitia hii somo. Ambia jirani yako, neema ina nguvu zaidi. Mwambie tu vile, neema ina nguvu zaidi. Neema ni kitu kinachoweza kukupatia vitu ambavyo haustahili. Yaani kitu ambacho haukusomea, kitu ambacho haufikirie, kitu ambacho jamaa ilikuima, kitu ambacho dunia ilikuima. Neema inaweza kamata ile tray inamtia mubiro anakuwa PDG. Neema inaweza kamata mtu mwenye akusoma kabisa, mtu mwenye ajue chochote kile, na kumfanya shujaa ama kiongozi. Neema inaweza kamata binti amezaa watoto 4, 5, 6 na kumpatia garson mwenye yawaka, wanakaa naye nyumba moja, na tamu na shauri ya garso. Neema inamfichika, inamwambia usisikie maneno ya watu ulishapenda. Neema inakupaka kitu ambacho haufanye nini, haustahili. Agano la kale, mwanamke asingehubiri au kupanda masabauni, mwanamke hakuruhusiwa kusema neno. Lakini wakati wa neema, neno akakuja kukaa mtumbu ya mwanamke 9. Na wakati Kristo amezaliwa, anatoka katika tumbu ya mwanamke. Mwanamke alimuona wa kwanza. Na siku pia ufufuko wa Kristo, haiko mwanaume ndio alimuona wa kwanza, ni Maria Magdalene. Manake neema inaweza kupa kitu kenye haungi stahili yaka na haungi fanyaka, lakini kwa ajili ya neema Mungu anakupa kile kitu. Na nitangazie mtu mwenye iko tayari kutembea na neema tarehe leo, Bwana akupe kitu kwa neema. Sema naipokea. Mmoja aseme amen. Geukia voisin, mwambie niangalie vizuri. Usiseme kesho niligusa dawa voisin. Mungu atanipa kenye sistahili voisin. Ana anaamini kile kitu. Kenye ufanye nini? Kuko masura zishakatala. Una tu sura ya mtu ni ya vikwazo, ya kuvimbana. Lakini neema ya Mungu italeta kicheko kwa ile sura, na inakunchuka. Neema inaweka kama adui mconfusion. Mtu mmoja aseme confusion. Manake unaweza kuwa huna chochote kile, una pesa za ajabu, una capital ku banki ya ajabu, lakini sante yako na watoto wako paka maadui wanafikiria unabafichaka tu, lakini kuna vitu uko navyo. Neema njoo inaweza kupatia rangi ya mwili yenye ifanane bei ya mafuta yako.
Nishaona mtu anapagala mafuta ya $600 lakini ngozi ni ya kwire ya nguvu nguvu sana. We na ile yako ya $10 na kasitro ndani, neema tu inakufunikia aibu. Kuko batu wanaweza kia kulomba madeni juu ya neema. Mpatie deni ya $1,000 kumbe wewe peke. Usimwambie au namwambie ungelikia jana dize. Unajitia moyo mwenyewe juu neema inaweza kupa sura au afya yenye haustahili. Na acha nikuelezee, haiko magonjwa, ni kwa neema. Njoo maana kuna ile machafu, lazima kumwambia Mungu asante kwa hii neema unanipa. Kuko tu watu wanakuogopaka mu maisha, banawaza huko wa dir, kumbe hauna. Kuko watoto ya watajiri muville pale, pesa za ajabu, lakini ukilinganisha afya ya watoto wao na watoto wako, wako wanaongozwa namba moja kwa afya. Kwa maana glory, grace ya Mungu inafunika maisha yako. Neema. Jambo la tatu, neema inakusemeaka kwenye huko. Acha kujitetea, acha kumaliza mainite kuexplique watu kama uko mtu mzuri au kama Mungu anakujua au kama uliitwa au kama unaokoka. Nyamaza kimya. Neema hiyo pekee itakupeleka kwenye ushuhuda ya ajabu, paka itakusemea kwenye huko. Weka mkono juu sema neema iseme juu yangu. The grace of God can speak upon your life. Na wakati neema ya Mungu inasema juu yako, hakuna mwatapinga. Acha nikupa mfano kidogo. Maria anabeba mimba ya Mungu. Anashtuka iko na mimba. Na Maria kuitika ile mimba ni kuweka maisha mudanje. Vitu vitatu vikubwa. Ya kwanza Musa alisema bikira akichukua mimba apigwe mawe. Ya pili akichukua ile mimba reputation yake itaharibika. Ya tatu akichukua ile mimba fiançaille, uchumba yake itaingia kwenye shida. Lakini Maria akasema sawa. Kwani malaika alimwambia umejaliwa neema kuliko wanawake wote. Na akaitika ile neema. Na akachukua mimba. Baada karibuni ya miezi fulani, nafikiria Yosefu akaanza ona vitu vinabadilika kwa mwanamke. Njo Maria atamwambia, "Sheri usiogope, niko na mimba." Na alisha dote kwao. Niko na mimba. Na hii mimba niko nayo nilikuwa siyakwambia. Anamuuliza mimba ya nani? Wewe mporo mzima. Maria anamwambia ni mimba ya Mungu. Wewe na Mungu mkakutanana. Jo Maria akasema ndivyo nguvu ni kuexplique. Meuelewe tu kama ningali bikira lakini niko na nini? Kuko vitu yenye hawezi explique mtu. Yusufu akaenda kunyumba akasema muro danganya tate yako. Ni hawezi nipita yako. Biblia inasema vizuri. Yusufu akapanga kuacha Maria kwa siri. Tutoshe wapi watu sasa Yusufu? Iko sa mama yake na Musa. Iko sa Mungu mbustani ya Eden. Mungu anafukuza Adamu na Eva. Lakini mbele ya wafukuze, anaona wanavala mayani juu Adamu kichwa yake kama ilikuwa na shida gani sijue. Akatengeneza makabitula ya mayani, majipe ya mayani, njoo akavalisha Eva. Mungu akaona hii bitaoza, bitakauka na jua. Mungu akabatosha ile vitu ya burebure. Mungu akawatengenezea za kwire, akachinja kondoo. Akawatengenezea vizuri. Kapitula ya kwanza ya Adamu ni ya kwire. Manake haita ishaka na haita tobukaka. Inamaanisha nini? Manake Mungu akasema hata kama niko na wafukuza, lakini nawatendea mema. Hata kama sitaishi na nyie, lakini mwende sawa. Mama yake na Musa naye anatupa Musa yulu ya mai. Lakini mbele ya kumtupa anamjengea kisafina. Anaambia Musa kiroho, hata kama nachoka kuishi na wewe, nini nisikuache kwa mazingira mbaya, nikuache vizuri. Yusufu naye aseme akataka kuacha Maria kwa siri ili amchungie aibu. Mkomae na mpande ngazi, hata kama hautaishi na mtu tena, aprende kumheshimia. Jifunze kumtendea mema, jifunze kumongea vizuri. Mema yenye unaweza tendea mtu mnaachana naye, siku atakumbuka kukurudilia, atakumbuka kama mema yenye ulimtendea. Lakini shida ya watu wengi,
ni kutaka kila kwenye alitoka hapa haribishi. Yusufu akataka kuacha Maria kwa siri. Acha nigeuze pia. Ile ni tekniki ya bagarsu ya kiporo. Anaweza ukatala kwa siri na yakwambia. Utakomprendre tu ma telephone Aisha badilika, ma message Aisha badilika. Au anakuambia Mungu aliniambia. Sasa Yusufu akataka kuacha Maria kwa nini? Kwa siri. Kuna Wakristo wengi wanakimbia kanisa kwa siri. Unamuita sasa niko tu ma prière tu tuna na intercede, kumbe anaacha kwa nini? Kwa siri. Maria ajui. Manaweza cheka na Yusufu, lakini Yusufu iko na shiretire, iko na shitosha kwa siri. Busiku mwenye mimba, Mungu ye peke akashuka akamwambia Yusufu, acha michezo garson. Mimba ni yangu. Wewe kazi yako ni kuchunga mimba. Elewa mwenye bibi yako alikwambia mimba ni yangu. Unanisikia vizuri? Neema inakusemeaka kwenye we hauko. Kenye batu hawawezi elewa. Kesho asubuhi Yusufu akaenda akamwambia Maria, vraiment pardon, mwenye mimba alishakuya na tulishaongea naye, ndakuwa esclave wa kuchunga mimba. Sema neema niseme. Kuko batu wenye hawezi elewesha. Hawezi convaincre. Lakini neema ikishuka inasema. Jumana ni aibu ukilota mwanaume mkanisa usiende mwambia, oh roho aliniambia tuongee kwanza. Roho aliniambia usiku nilote huko na nikuna, utajizaraulisha. Acha roho ye peke aongee naye. Mmoja aseme amen. Jambo ya kufuata neema na panaka kibali, sema kibali. Hakuna kitu kikubwa mdunia saa kibali. Kibali inashinda pesa, inashinda sura. Maana ya kibali ni nguvu za kukubaliwa bila kukaza kaza. Maana ki unakubaliwa bila ma effort za kushikaza kaza kwa mtu. Na unaweza kuwa hauna chochote, lakini ukikuwa tu na kibali, kote kwa utafika utakubaliwaka. Juko tu watu wenye kote kwa tafika atakataliwaka. Kote anaweza waza iko na nyota, kumbe ni nyoka. Kuna mtu anakuambia kafita yangu ni nyota, kumbe yeye peke ndio nyoka ajo. Sasa neema ya Mungu inakupatiaka kitu kinaitwa kibali. Kuna mtu aseme amen. Lakini pia acha niongeze kitu kimoja. Neema ya Mungu inaletaka vita. Mtu mmoja aseme vita. Ukiona hauna vita, manake hauna neema. Kadiri neema iko kubwa, kadiri vita iko kubwa. Kadiri upako iko juu, kadiri vita iko kubwa. So ukiona tu unazunguka siku za kutosha na maisha ya kiroho uko sawa, hauna vita, manake huna neema. Banashtuka Maria kuna mimba bananyotana mkartie. Mjakazi alibeba. Oru mjakazi anayua ni mimba ya Mungu. Lakini batu abata yua kama ni ya Mungu. Reputation ya Maria ikaharibika. Nafikiri familia kaita Yosefu. Aye unaweza itika we Yusufu, mbebeshe biyako mimba wakati yenye mwafanya mariage. Yusufu anasema hapana, iko yangu. Tuko na shunga ya Mungu. Familia inaambia Yusufu utakuwa mwenda wazimu. Ufi anakupita yako. Na Yusufu alivumilia. Miezi kenda ilipoenea wanaenda saa Yesu. Biblia inatuonesha vizuri kwamba ukaletewa uvumba, manemane, dhahabu. Mwenye alirekipera kaima kope yote. Haiko Yesu, haiko Yusufu, haiko Maria, ni Yusufu baba yake. Juu Maria kuna dulere ya kuzala. Yusufu akamwambia mnipe, nishafumilia madharau sana ya hii mimba. Nipe ile oro huku, nipe hii uvumba huku, nipe manemane. Alilala menizia kalamuka tia matife. Ukifumilia dharau juu ya kazi ya Mungu, kuna heshima na kusubiri mbele. Wakati yote nyeuko na neema, vita yako ni ya ajabu. Nilisemaga siku moja zamani, mwenye ana gari ana problem na rulaji.
batakulomba permis de nini munyana nyumba ana problème au cadastre yani kuko wengine mabunene yenye huko nayo haiko kusema seni afya ya Mungu mbe au nako magumu mingi huko tu vile. Sasa usiku nasema wewe hii siku sina vita uko na nini? Sasa kuna sasa mtu anakiona shukuru, oh vraiment bwana ni mchungaji wangu, bangiiba nini? Kuko wakati yenye usiku na jiweka moyo. Niliwaambia hapa mkilite asubuhi. Wakati yenye wanasema Yesu asulubiwe afe, alikuwa na sheria kusema vile. Nikasema ile kundi ya wale watu mulikuwa d'abord ba médecin ba docteur venye ba likosa kazi juu ya magerizo exagéré za Yesu. Mulikuwa ba boulanger venye mikate yabo iliozaka sikwa multiplier mikate. Mulikuwa ba pêcheur venye samaki ziliozaka sal multiplier ma samaki. Mulikuwa walimu wa sheria venye walikosa ba kufundisha juu raboni iko anaongea vitu siku utafanya impact kwenye mwingine iko na atashindwa atageukaka adui yako. Ukiona dunia hayakuchukia maanake ungali chini yao au mko sawa sawa. Siku utapanda juu utashinda koti yako tu maadui. Gusa voisin umwambie vita yenye uko nayo juu uko na kitu ni neema. Ukisikia biko anasema sema mtu bana zarao mtu bana shusha mtu maanake walisha ogopa. Kuko mwenye anakusemaka akuchukie anakuogopaka tu anayua huyo ataenda mbali kunishinda mie. Neema naletaka vita. Nilifaka mfano kuya ona ya dai iko nyuma yangu. Mie niko wapi? Nama iko naona mwenzake. Eske mimi niko namuona frema? Okay, niulize hivi. Kule nyuma kuko nini? Nyuma yake uko nini? Sikibambazi. Mbele yangu kuko nini? Batu. Tena ba maana. Yeye nyuma huko nini? Ukimuuliza mimi navala koti yae hata yua. Sana yua na rangi. Ukiniuliza mimi eske ndayua? Au comprend kama umeiko na ukritike iko tu nyuma ndio maana anakuonaka iko na kufuatilia fuatilia au nyuma yake kuko kibambazi mmewe mbele yako fichiri ya kabambi sana. Fanya hivi, fanya hivi. Fanya tena hivi. Na usibaangalie na usibasemeshe. Mwenye iko natukana atukane, mwenye iko na dharau wadharau. Oh, hakuna mtu hapa aseme amen. Nafungua vitu na utabarikiwa. Fanya hivi. Na ubasame mweshe. Usiangaike nao. Angalia wapi? Chika fuaze mwambie neema naletaka vitu. Lakini pia nyuma ya vita leta nini? Sasa wewe ukiona una adui usijitie moyo asio Mungu anakuchunga, hauko nguvu. Na ukiona unaanza ishi na una tena baadui manake kariere isha vidi. Paske Mungu anasema sinya mkubwa ya kukuinua ni kuweka maadui chini ya. Sasa wewe hauna baadui, ataweka nani? Ataweka bafu. Kila mwenye Mungu aliinuaka Biblia alikuwa na watu ya kumchukia. Me pamoja na ile haikuziuiaka. Ndoa yako itakosesha watu raha. Baraka zako itakosesha watu raha. Kwa tu mwana unako unapita unatembea na yako na dundia mafier hadunde mwili njoo inaitika. Haiko kudunda. Kama wewe ulumbiwa sadale ya sima, bakia vile kila mtu yuko na gisi Mungu alimuumbaka. Wewe iko na jifunie bwana, asijifunie naye. Hakuna magonjo mbaya sawa wivu. Na mtu mwaka akasema kwanza uko maskini tena uongeze wivu. Si utakufa mbele wakati. Si upunguze mizigo wengine. Niambie voisin, wewe ujaranje unipende tu. Mwambie vile. Usikie pike crise hapa na huko crise.
Voici au coin de crise. Tenez, on connaît ça, Wiv. Nani quoi, papa? J'aime la grâce. Alléluia. Napenda neema ya Mungu. Neema ya Mungu inaweza kupatia heritage ya kuachia batoto na wewe ukuachiwaka heritage. Na iko na déclarer kwa kila mtu mwenye iko sasa mie mwenye haukuachiwaka heritage, hauna vitu ya ajabu, neema ikutoshe pale tu kwenye huko na ikupeleke kwenye utaachia watoto wako heritage. Mtu mmoja aseme je reçois. Alléluia. Acha nifungule maandiko hapa. Kitabu cha Esther ndio kitabu ya kwanza yenye hamuna jina ya Mungu, hamuna ya shetani, hamuna ya roho, hamuna ya Yesu. Na iko tu mbiblia. Ukisoma ile historia utaona hamuna Mungu, hamuna shetani, hamuna Yesu, hamuna. Na iko mbiblia. Ni kitabu ya pili ya mwanamke. Kitabu ya kwanza ya mwanamke ni ya Ruth. Ya pili ni ya Esther. Na ukiangalia vizuri Ruth ni mjane, Esther ni yatima. Donc batu ya maprobleme juu ya Mungu anakamataka, anaba insere mu histoire ya background. Batu ya bilonda bilonda, batu wenye maisha likatalaka, juu wenye Mungu anachomekaka paka nana wapatia fasi. Esther ni mtu alionesha vitu vingi sana. Wanaposema Haman ni picha ya shetani, Mordecai ni picha ya Roho Mtakatifu, Esther ni picha ya kanisa, na pia ukiangalia mfalme Ahasuero ni picha ya Kristo Yesu. Kwa maana Ahasuero alifanya siku kuu, fete ya siku saba, na mbinguni tuko na arusi, tuko na fete ya miaka saba. Na mtelewa vizuri kwamba Vashti alifukuzwa, lakini Esther kachomekwa. Manake Israeli itaondolewa kwa neema, sisi ambao tulikuwa atuko watu wa maana, tutapata nafasi ya kuingia katika historia ya neema. Na ndio historia kiufunuo. Lakini sikiza, Esther ni yatima, hana baba na hana mama. Anatoka kwao, anaenda ishi kwa binamu yake. Na hakuna maisha mbaya kama maisha ya uyatima. Na hakuna maisha ya zarau kama kuishi kwa watu. Kila mara unaishi kwa watu, kuna vitu tu utakoseshwa amani na utakuwa na zarau ya ajabu. Ndio maana hata kanisa ibarikiwe, uwe na magari na mapesa, lakini kabla bado ungali kudunia kwa watu, kuna heshima yenye hawezi kuwa nayo, kuna vita yenye hawezi kosa. Na Esther kaishi katika maisha hii ya uyatima, akaendeka kwa Mordecai. Neema ni kwamba Mordecai alikuwa na roho ya upendo sana. Unajua maisha ya mtu inaweza pona inatokana kwenye mtu alikomalia. Tena Mordecai alikuwa mtu wa mashauri. Kinachonibariki ni kwamba Esther akachunga ubikira yake hata kama ni yatima. Unajua mateso inakuwa inasukuma mtu aingie mbitu vingi sana paka anapoteza ubikira. Lakini Esther yeye pamoja na mateso yake akachunga ubikira yake na akajua iko siku Mungu anaweza niheshimisha. Vita ikaingia kwao, wakahamia katika nchi ya mfalme Ahasuero. Ahasuero ile wakati alikuwa anaongoza Azi, kipande ya Azi na Afriki. Ni mtu alikuwa anashimamia nchi 127 27 region. Na nchi yake ilikuwa inaanzia Ende mpaka Ethiopia. Na Ahasuero akafanya fete. Akaita watu wakubwa wa VIP. Invitation ya Esther iweze kuwa nani mwanamuyua. Kumbe mwata conclure fete itakuwa yeye. Kuko mabitu wenye ukuanzaka mwanzo mekule mwisho Mungu atakuchomeka na utakuwa na jina ya ajabu sana. Sikia. Akaita bibi yake aoneshe burembo yake. Biblia nasema Vashti alikuwa kiana kabisa. Vashti akatia kiburi, akasema mwache miza, mwambie apunguze masifa. Aiko kila fasi njua kunichonesha burembo. Mwenyalikia lezia mfalme, iko saka ongeza vingine. Akambia njua vile mera na jiwazia sana vie, mtu aneza waza vya kufanya. Juu kama bineza anzia mwako mazarao ya hivi, kwetu shie, itakuwae. Na ni kweli, Vashti akasema, mfalme akasema, hii natakuwa mazarao, yetu neza fanya, mnitafutie mwanamke. Vashti kunaweka makiburi kiburi yake, kumbe fasi kunafanya nini? Fasi kunaenda. Buyana ya Vashti njue ilimtosha fasi kwenye angilikala.
kuko wakati makalite zako zinaweza kuwa jaribu yako. Matalanta zenye uko nazo nishakuwa nguvu. Kumbe ujue kama kuna fasi kwenye ukikala bote yako inaonekana juko ku throne, me ukishuka mshimo sura itaonekana. Kuko fasi inaoneshaka talanta yenye uko nayo. Na ukitoka ile fasi maisha yako yanapata shida. Bote ya mwanamke na dependre na Bwana mwenye yuko naye. Uza kwa kiana kiana malengalenga masomesombe kule. Watu wanakuwa sema, "Huyu aligonjwa kwa mbona anakuwa sasa mwekunda, sasa mabriki." Ndio bitiko compliqué. Ukipata fasi ya kujipositioner vizuri ka. Usifikiri ule Bwana mnaishi naye unammarquer na matai au mafosete. Hata benye kuna fosete ukisaga hivi, mwanamke ana marka kabona yake na humilité. Maandiko nasema l'humilité précède. Kuko mtu hapa aseme amen. Mfalme akapana kriteri mbili ya kumtafutia mwanamke, akasema mwende mnitafutie mwanamke mwenye iko na kalite mbili. Ya kwanza akuwe belle. Ya pili akuwe vierge. Or c'est un peu difficile une femme belle kukuwa vierge. Kwa tu mtu anakuambia dadi niko vierge, unaangalia tu sura unasema ungelikuwa nani. Donc wewe peke uko wa ukingo. Mais une femme belle kisha kwe nani. Kuko kitu yenye beauté haitakupaka, lakini virginité itakupaka. Na kuna kitu yenye virginité haitakupaka, lakini beauté. Sasa beauté na virginité lazima ifanye nini? Siongee vya kimwili, usijishakie juu ya sura yako. Niko naongea vitu ya kiroho hapa. Na kufasiria ukule mbele, usianze kuasika hapa. Jusa mosha maliza mubikira kulo, unaanza lialia. Haiko bile mu Yesu tuko ba vierge shibote na nanya bade na nani ni vierge. Eske niko naeleweka pole pole? Nafungula niko nakupa tu historia. Ambia ndugu yako mwalimu ataongea. Mwambie tu vile. Wewe usihofu. Cool down. Pananza lialia juu ya sura yako. Haiko juu ya jumbaka, bakia na kichwa yako vile. Na kufasiria pale mbele maana ya ile beauté. Pana shichukia. Na ni inchi gani mfalme anashimamia? Ende mpaka Ethiopia, mimi nishazunguruka kidogo mudunia na Muafrika. Inchi ya kwanza ya wanawake warembo mudunia ni ende. Ya kwanza Muafrika ni Ethiopia. Kongo inaweza kuwa kama madesa kuambia siuwe. Niko na tafuta niangalie. Siuwe, kwa hiyo usijivune. Ende uko mwanamke iko na nywele ya 2 metri. Hapana za kuuza uza zenu zinakuwa na uza, unaweka vitu masi vashe fole. Vitu ya rushe mkichwa. Mko na shikosea. Nywele ya mtu iko na anatengeneza. Baki sana mwanamke iko belle, maana yake kwanza sura inaitika, taa inaitika, sauti. Kama mwanamke anaweza kuwa belle kusura metae vraiment ni grec wepe kono nasema iko belle quand même ni herufi ye. Kuko mwingine anaweza kuwa na tai ya mzuri mesura yego selumbiwa 18h me quand même sawa. Na kuna mtu anaweza kuwa wakiana mesauti iko sa garso chikingi kuna kuita ku telephone ni mialine eh donc we sauti yako ni ya kuana. Na huko mwanza kwa kiana meayue tembea na kwaza soda mbarabara. Fie muzimu. Bago unajuliza ni muskuti ni musaveri. Wakisema mtu iko na, ni wakiana manake. Anaeneza. Na anayua vala. Pana vya bleu huko vya shokola vya rushe u. Oh. Niko nabaonia huruma. Ukiona mtu anajipamba pamba sana manake anajishakia. Usakata makiki yote unatia maaksan grave. Shona tia mable huku shona jizomea mkiyo ah. Bure sana. Mwenye anajijua anajitikaka. Njoba na ba frere na ba ser. Ukitaka kuwa wala kuolewa usionee dimashe mkanisa.
7h fika kwao. Kama utaona makokoliko huku na mablangeti limbakia. Sasa hata kama Esther angelikuwa belle, hawezi kufikia baenjiani. Hata wafikia namna gani? Hawezi kuwafikia. Baka fika mafamia, ambia papa kuna wafia wangapi? Kriteri ni mbili. Akue bikira na akue kiana. Papa unaangalia wafia yako. Unaambia ule chef mwende tu. Nishaona. Unafika mnyumba unaangalia wafia yako. Ni wakiana mambia, ungali bikira sana. Unaangalia wengine ni wabikira lakini sura. Huko bikira sana. Ndiyo papa minashichunga angaso. Baka chagula bakano. Baka batia kumustari. Kisha Mordekai na kambia Esther jichomeki. Mutu wa neema haugupake competition. Mutu wa neema anapatili waka fasi nye mwingine alikalaka. Ayaya. Mutu wa neema haugupake adversaire. Hata kama maadui ni wengi namna gani, neema inatoshaka mtu fasi na kuterekeza ile fasi. Je suis dans train de prophétiser ce matin. Fasi yote kwenye mtu anaikala mubaraka yako, Mungu amtoshe ile fasi, akupatie ile fasi. Ikue kuoni chef fulani, ikue mwenye iko na parcel fulani, Bwana akupe ile fasi. Usiogope adversaire. Usivunjike moyo huko mtu mwenye anakuikalia fasi. Ataikalia resho. Na yeye peke atapaacha. Mtu mmoja aseme amen. Wasiwasi hakuna. Esta kaingia mu group, nafikiri wakamuuliza, dada, kuko dadako humu mwako napeleka? Au wae, asema, haiko ya dada, mi peke. Asema, batu wajisikili yake huruma vrema. Unakia fa nini? Sina mimi nakia maima kompetisyo mfano. Bakasema tunaweza enda. Tuende tu tuangalie itafanyika. Sasa wanafika kwa mfalme anawaambia bafie bote bakule mzuri ba nawe batakate inane ya soin. Ndio, kuko maisha mbaya hata unanawa me chakula yako tu unakula hiyo peke zinaharibisha ngozi ya mwili. Sasa kwenda kwa mfalme ifo upite kwanza hapa kwa Egai tukutayarishe mwaka mzima ili parapanda ikilia wende sawa sawa. Unanisikia vizuri? Ndio maana riti ya kwenda kwa Boaz na yanawa ilibidi yanawe. Kuko usafi zako wewe na uko usafi ya kwenda kwa Rua. Balikula walifurahi vizuri. Aseme Esther kuomba vitu vya mingi. Alikuwa anajijua tu. Anajua siwezi konte kubile, mimi na konte ku neema ya Mungu. Vile vinaweza kuwa wala visikue. Mwaka ilipoenea ikafikia zamu ya kwenda kwa mfalme. Mwenye mfalme atapointe. Uko angalia adversaire wenzako pako pepo kuna sema baba mikononi mwako tunaiweka roho yangu. Sunuza kwa kiana mkaritie yenu. Mesona nafika mnjia una comprendre kama ni mwenu njoo uko bien. Huko wanaweza kuita sir, mbona nafika end unakuwa Fred. Donc buyana nyingine ni pale kwenye huko. Sasa sikia nifanye mfano mwa hivi. Fie mama anajaminia kio mbele. Simama hapa. Ona jiaminia. Batie mkono. Dunia ni kumeza roho. Sera na jiamini sawa. Unjua alikwambia ka femme noire, femme africaine, que Dieu vous bénisse. Anachunga rangi ya mwili vizuri. Sogea, sogea. Baki hapa. Unjo mfalme. Hallelujah. Na unjo nani? Petit ni exemple. Ser ni exemple. Ni mfano sivitoshe kweli. Ser anajazwa. Mpatia fimbo ya drum. Mpatia fimbo ya drum. Ishara iko na nisinyale sinyo angelikuwa ruwa.
hata fimbo. Sir, sawa? Shuka hapa pesi. Musikie kufia kwa imazaba. Unjo nani? Sasa wewe utatokea kule kwenye marche yako. Anacheka mwalto. Zera ananibariki sana. Sikia. Aseme ilipotimia zamu ya Esther. Wanaposema ilipotimia zamu ya Esther, maana yake haiko njoo alikuwa kwanza kunini? Tuko pamoja? Mimi napenda Mungu sana. Mungu anaacha kwa adui yako wafanye nini? Bakisha tangulia wakati yako ikifika. Macho nafanya nini? Bakachagula fio wa kwanza ule kano. Iko sasa alikuwa anaitwa Bitondo. Au tie jina yako. Fia anakuwa kuna dunda na dunda. Anafika kwa roa. Roa anambia watu, mbona ufie kuna courage tu? Elle est très courageuse. Mwambie aende. Fia anageuka geuka. Roa anasema wende. Sione kitu. Fia anaende. Kuna kia wa pili balikuwa anatumainia. Anadunda na dunda. Kuna kia wa tatu. Watu wanasema hivi, kama anakatala vale. Pana kia ambia Esther, sasa wewe. Sunda tu jirudili yako. Esther se mniache yangu. Na mimi ndaenda tu nishindwe pa. Nikutangazie kama esheke watu walikutangulia, haitakukamata wewe. Kwenye bao walishindwa, wewe utareisiri pale. Kwenye mama yako alishindwaka, wewe utareisiri pale. Kuna mtu kwa paseme amen. Asemo ilipotimia wakati ya nani? Ambia voisin, wakati yangu itafika. Auma, ambia voisin, tafuta numero yangu leo, sitaonekana hii siku. Ambia voisin, ndakuwa busy mwa hii siku. Niko naona mtu mwenye throne iko na nguo ya quelque part. Praise the Lord. Naona mtu mwenye mariage ya heshima ina nguo ya quelque part. Sikia, mfalme hakukua na besoin ya kujua passé ya Esther, ya kujua famille ya Esther, kulikuwa tu carence ya grâce. Esther sasa aseme nenea wakati yake. Mimi nafikiria kanza yemba ile nyimbo ya Marimi sana. Unajua kuko mwakati fulani maisha unaonaka vita iko mbele yako. Ba adversaire ni ba mingi sana. Unaona akili yangu hapa haitafanya kitu. Mawazo yangu haitafanya kitu. Hapa ni Mungu anionekanie. Kuko wakati yenye utapita mwele shida nye huko ndani. Pako unangalia nyuma unasema, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa neema ya Mungu peke yake. Esther anaanza imba. Oh Yesu. Unaiwa imba. Kulela ngabika mwa Yesu yo. Salela ngabika mwa Yesu yo. Nokina kosa mwae. Salela ngabika mwa Yesu yo. Salela ngabika mwae. Imba na umu imbaji, imba na. Salela ngabika mwae. Salela ngabika mwa Yesu yo. Salela ngabika mwae. Salela ngabika mwae. Salela ngabika mwa Yesu yo. Unajua bikamwa, bikamwa ni kitu yenye ukutarajia, ni kitu yenye ukutazamia, ni kitu yenye ustahili, ni kitu yenye mjamaa yako ilishindikanaka, lakini Mungu anakufanyizia nayo. Yes. Asubuhi ya leo ile muujiza ifuate maisha yako kuanzia sasa. Na ile ishara ionekane juu yako. Wakati yenye nguvu yako inaisha, mawazo yako inaisha, Mungu atafungua njia kwenye hakuna njia. Esther hana nyimbo mbili isipokuwa kumwambia Mungu, nifanyizie muujiza. Inamisha kichwa mwambie Mungu, nifanyizie tu, nifanyizie. Ngana lia kina bangu na nangaye, na mela kina bango e, papa babu wa kelinga malatye,
babwa kelinga bobola e balesinga ne poison e balingi ngana kufa yawe yawe salelanga bikamwe yawe salelanga bikamwe yawe salelanga bikamwe yes salelanga bikamwe ya ya Yesu salelanga bikamwa pape salelanga bikamwa oh Yesu yo salelanga bikamwa Yesu salelanga bikamwa peut-être devant vous il y a des situations difficiles Yesu je t'annonce ta délivrance je t'annonce ta gloire aujourd'hui je t'annonce le miracle de Dieu sur ta vie. Il est ma mise en Yukonayo. Il est ma soie en Yukonayo. Il est Shida en Yukonayo. Kukomo unjise en Yukombelea kwenye Bwana atafanya. Salelanga bikamwa. Salelanga bikamwa. Mtu mmoja aseme bikamwa. Esther anakaa anaona tu anaona. Sina wa kunitetea. Mama yangu haiko, baba yangu haiko. Niko yatima. Sura yangu haiwezi itika hapa. Kutembea yangu haiwezi itika. Lakini neema, neema, neema ya Bwana. Neema. Wewe chunga Mungu. Chunga maisha ya utakaso. Neema itakupatiaka reisite kwenye watu walikuwa na capacity waliyeshue. Neema. Esther tembea saa Esther, kuya kwa mfalme. Uko na vitabu, uko na nini? Rudia nyuma. Tembea, tembea sasa mkunda kwa mfalme Esther. Praise the Lord. Oh yes. Shimama hapa mwangalie. Mtu atembea yake vile na wewe. Oh Yesu. Oye fa de ville. Una jazu. Esther anakuya iko na dunda. Unanifuata? Dunda. Simama. Jina lako nani? Glory to God. Ebu sikia Esther zako zile. Sikia. Sa Esther na chumoka. Mfalme kwenye alikuwa neema ya Mungu. Mfalme akapoteza ekilibre. Mpaka mfalme akaambia ba conseiller, muko munaona awa muone. Mfalme akasikia, niko nasikia ma senti joie, mumie bitu yuko nanipanda panda. Mungu akupe neema asubuhi ya leo, natangaza Bwana akupe neema. Mtu mmoja aseme amen. Mama kama una neema, hata unarembulia bwana wako atakwambia uko na mzomea. Me kama uko na neema, kila kitu utafanya kitagusa maisha yake. Mina kukonektea na grace kwa hii tarehe. Bwana itie kwa maisha yako. Mfalme akaona Esther, akaambia ba conseiller, "Eske mnaona wala muone?" Bakamwambia, "Hatujawahi." Mfalme akasema, "Mimi napoteza equilibre, mimi napoteza, sijui nifanye." Bakamwambia, "Mfalme ni wako tu, kia mtu akimtoka ke mfalme kuwa pose." Esther sai kwa nakuya. Kumbe Elohim mwenye alisema mujeneze. Tumuumbe mutu kwa mfano yetu, mwenye sura yetu. Kumbe bali mafie ba enzien bali kwa na bote, lakini sura ya Mungu hawana nayo. Lakini Esther kwa presence ya Mungu, Esther kwa image ya Mungu. Or besoin ya ra ya roi ni sanctification na presence yake. Mungu angalie nje. Mungu anaona wapi? Anaona ndani. Biblia inasema vizuri. Roi akaamua. Simama hapa. Simama hapa dada. Mtu ayuaki binizanzie hapa.
geukia huku. Na imekuwa fesa ya Lubumba, unanibariki sana di. Bwana akutendee. Nyosha fimbo. Wow, makofi kwa Yesu. Ah, na wewe 5. Amwezi shangilie. Sikia, sikia, sikia. Sikia ni kuoneshi. Hii fimbo inamchagua kuwa nani? Anakuwa mali. Sasa, bale nye biko nanguwa nao bakuye nyuma. Batawambia nini? Mwenye iko na wembu competition, iko na bahati mubaya. Ja. Mwenye iko na fana we competition, ataeshuwe tu. Iko na bahati mbaya, juu neema ya Bwana. Esta ataimba nini? Kuna vitu Mungu anakutendeaka mpaka unakosa uimbe nini? Utaimba nini? Ya nyimbo yake ni cheko. Imbia Esther. Neema ni upendeleo. Sikustahili. Au kustahili neema ya Bwana ni upendeleo tu juu ya maisha yako. Esther, gonga. Sikustahili. Mungu wa neema akukonekte na mtu mwenye ungi fikiaka yako. Au hakuna mwenye ile profesi? Unaenda wapi? Kue hapa. Njoo kufurahi yako hii. Kala pale na viko wanakuona wengine. Hallelujah. Nyosha fimbo frere. Mungu ninayemtumikia hata kupa kitu kenye wewe unastahili. Atakupa kitu kenya ustahili na kenya ujawahi kuona. Ile nyumba nye utajenga haustahili nyumba ya vile. Ile mariage nye utapata haustahili mariage ya vile. Ile vision nye utakoplir haustahili. Na itabiri na kuitangaza juu ya maisha yako. Neema. Sema neema. Angalia Mungu niko na kufundisha haiko histoire. Haiko ile Mungu wa kumajini mwa nakwambiaka oh ngoya no. Mungu hapa ni Mungu wa pale pale. Haiko juu tunastahili ndio maana anatutumikisha. Anatutumikisha kwa neema. Sikia ni kuannonce bonne nouvelle. Mtu asikwambie juu ya dhambi zako leta sadaka fulani. Mtu asikwambie juu ya dhambi zako hauyasamewaka. Wewe tu mwambie Yesu hawezi weka mguru moya Sinai na ingine Goligota. Miguru yote iko Goligota fasi ya neema. Ile msamaha ya zambi Mungu alisha itoa juu yako. Hakuna miguru ingine Sinai. Yote iko wapi? Goligota. Hakuna sadaka ya zambi. Msamaha ya Yesu natosha juu ya maisha yako. Kuna mtu aseme amen. Batu anaaklame. Anasema oh. Iko samachi naisha. Mfalme ananyosha fimbo. Kuna revelation mwa nitafungua hapa nimeiongea siku za kutosha itakusaidia. Eske unajua kama Esther alikuwa mnyumba ya Mordekai? Unajua vile? Unajua kama Esther alikuwa na dependre na watu wengine. Na mu maniere ya Mungu ya elevation anageuza vitu. Kama ulichungiwaka manake utachungaka. Kama ulisaidiwaka manake utasaidiaka. Kama ulilumizi waka roo, manaiko utafariji anaka. Sasa Mungu akajua nyuma ya Esther. C'est très profond. Nyuma ya Esther kuko nation ya kabambi sana. Mufalme asidrage Esther. Jua akimudrage atakuwa tu Esther mir. Lakini akimunyoshia Esther fimbo, Esther atakuwa mir. Unakumbuka mbele ya bahari ya Shamu siku moya, Musa linyoshaka fimbo, bahari ya Shamu ikapasuka, njia ikaonekana. Na hii fimbo nayo inapasua Esther. Anageuka njia yenye taifa yake itaponea kandani wakati ya Haman.
Si kwenye Amani anainuka apike Israel, Mordekai anambia Esther, usipo tuokoa Mungu atafungua njia nyingine. Manake kiro Esther uko njia. Nitabirie mtu moja kwamba uko njia ya jamaa yako kuendelea. Uko njia kizazi yao kuendelea. Sema niko njia. Angalia kitu inanibariki hapa. Chaque grandeur, c'est très profond. Kila grandeur. Sijui kama uko hapa. Kuna kitu ndafungula. Kila grandeur. Kila miracle. Kila dimension itakuwa imposer maturité. Itakuwa imposer vie secret. Est-ce que unajua kama hii competition fie mwenye haikuwa ile taifa hangi ingiaka. Bali katalaka singi. Me Esther kafichika kabila yake. Ya ujua kefili. Iko mbiblia. Akaweka siri kuro. Akakaa kimya. Juu Mordekai alimwambiaka, ukisema tunaavorte miracle. Ingia na siri yako, chunga hayo, mtaishi naye na hata yuaka maisha yake yote. Na hata kuwaka na besoin ya kuyua siri yako. Wewe unafikiri mtu abebe mimba ya Mungu bafie ya leo na mtasahau? Yesu abishe fio Mungu apatie fio leo mimba wewe juu kwa Maria. Tutasemaka tena shii. Itakuwa tu munipitishe niko na mimba ya Mungu ba pastor. Angalia, hautafika kama grandeur na unajua funga nini? Usifanye confiance kwa mtu mwenye ana nini? Utawazaka kuna chafula mpumu na chafula wepe. Kuko monte ya franga inyawezi shuhudia hapa kumazabao. Una kiatu sema Mungu wapote rapewe sifa nimepata. Jikali. Meujua una maturity. Hallelujah. $10,000 wapendwa. Kumbe na kuwaka. Nini zikusa jam. Baby kumu na bayua. Muko waombaji umu wa Mungu na waombaji wa pesa kule mbarabara. Utateswa. Kuko fiancé mo ukipata hawezi ambia mtu. Kuna fiancé ndio utumia ma $1,000 ma $2,000 sasa ujifurahishe kwa wenzako. Njoo vile Suzana vitu na komala. Tena alinitumia kadishi. Fiema alikuwa vile movile. Ima mukonfia mukonfia. Njoo na mtu barafiki mingi usimtie tumaini. Gasuko anamtumia mafranga Amerika anapatia mukonfia wake. Siku mwapi kuna nawa naye wanacheza mudushi. Anamkamata photo mwenzake ya vale. Anatumia fiancé ase. Huyu jamaa anajitapia kama mwenye alikuwa anafaa uzinifu, ona foto yake ya vale. Fiancé Elisha na ule fiaka rekipere ile fiancé. Leo shaka olewa kule vile. Hautaingia mu grandeur na uyaiwa funga hii. Kila mwenye huko naishi naye leo iko na garantie ya separation. Kama garantie iko maisha yako yote ana droit ya kuijua. Kwa hiyo ukitaka kukuhurumia maisha, endelea kufungua mdomo. Unanisikia? Panda hapa Esther. Panda. Mfalme bana yuko. Bana yeye. Mungu anasalimiana mkanisa. Bana hii goshe yake ni example. Esther. Esther. Awazuero. Hallelujah. Usera shani bariki sana. Ni example huyu kuna fiancé. Fiancé yake astomboke ni mfano tu. Hallelujah. Sasa sikia. Ayue kwavo. Ayue anatoka wapi? Me anasema vile minjo nisha ukamata. Aseme na kila mwalizunguruka rua. Ile neema aliitika. Sasa njo maana Esther hakupendaka promouvoir Mardoché. Akamtia zamu wa mulango juu akimpresente comme ndugu kabila yake itafanya nini? Sio kama anasikia vizuri. Akamtia kwa mulango. Kabila huu likijulikana siku yenye Amani anataka uwa wa Juif. Njo siku akaenda omba 3 jours iko na kibali ya juu akareveler tabia yake, kabila yake. Hautafikiaka miracle ya yulu sana na hujajua kunyamaza.
garçon anakufata au niambie ushaka kushinda wanaume ngapi mwambie sikumbukaki Yesu ashaka nisamee mais tellement que hauna kichwa unaanza Patrick mshaga sio namwambia pardon si amaliza oncle yangu cousin ule masomo ajingaka hii toilette tayer ase Yesu nikumbushe baba uko bumbafu sana wao mwambie tu mimi na yua siko vierge nishaanguka lakini Mungu anisameaka usinikumbushe vya zamani kama unanipenda niko naangalia mbele wakati unamudetaye bale 70 wala 10 hata na kuoa fimbo za kukupika utaregrete ko couple chende achanisha couple mimi naanza sambisha bwana akasema say hey papa hautaweza malikushaka na onkle yeye huyu hapa yepe kaliniambiaka nikaona kumbe anaweza kusamehe ni Mungu peke yake hata hii vitu ya makanisa hii maansengema ya makiridam ce n'est pas biblique haiko biblique ni tabia yenu wakati uko nakumbusha mtu zambi zake zote kuna vidonda huko na chimba kuro yake Yesu alisamehe mwanamke mzinifu na akamwambia wende zako usifanye zambi. Sasa wewe wanaanza ulizini na wangapi? 39. Sema majina. Filipo. Bitu gani? Bitu gani? Mungu haiko mwanadamu. Mungu akisamehe anasamehe. Repentance ni kuabandonner. Repentance ni kuacha. Repentance haiko detail ya péché. Kuna kitu peko ulifanya mpaka kakukwaza roho. Shamu tena kwambie, mwanadamu mwanadamu, juu barikiwe sema kwanza hiki. Kuko watu biko tunapata vitu maisha na nimenye zambi ukushinda wewe. Mungu akisha kusamee, anakusamee. Ya kale ya pita yote inakuwa. Nani mwenye aliweka taifa muujinga? Soma Biblia. Yesu akamwambia yule mwanamke mzinifu kwa hapa, alitaka kupiga maji. Mimi nimeona koko, niambie jina mtu mlikuwa naye. Niambie, Yesu anataa. Yesu ana wakati ya kukumbusha mtu mchafu. Yesu tuna wakati ya kuambia mtu wende zako usifanye zambi tena. Hayonaka na unasema vyote tena apre inane tena unaanguka. Tena ulisemea nini? Yesu unanisikia vizuri? Mungu anakusamea wakati unajitambua. Unasema kwa mchungaji niko mzinifu, niko muongo, niko mwizi. Details zinatoka wapi? Na uduna mtu kuna andika. Endelesha niseme, endelesha. Oh, onkle, demo ya ancestri. Oh, menizie, demo ya menizeri. Mungu akifungua, anafungua. Niko na confiance kuforce ya Mungu. Ndio maana mtu usikuwe na kondanea. Oh, ule fie, mkorale, ule papa, hivi na hivi. Unaweza jua maanguko ya mtu lakini wakati alilamuka na Mungu hautajua. Na ukibakia tu arbitre wa wenzako hautapataka ballon d'or en aucun jour. Nilisoma kwa mtu mmoja. Mwanapata ballon d'or ni joueur mwenye kwa mutere. Mais arbitre ni makapitula yake ya noir. Atakufaka vile vile arbitre. Angalia maisha yako na umwambie Mungu fanya neema yako juu ya maisha yangu. Acha dhambi. Usifanye tena na msamaha inakuwa juu ya maisha yako. Kisha ingia mvi de prière Mungu atakupeleka mbali. Blo makanisa wa kusema sema vitu kulota lota mabitu ya bongo bongo njoo ya kuitana balozi kesho, njoo ya kupigana kesho, njoo ya kuchukiana kesho. Ndio maana hata hapa kwetu huko prophet au prophetess tunapaswa kontrole karama yako vizu. Hakuna vitu rutu. Sikita vile mtu asema napanya mkoti kumbe ni mshwari. Tunaangalia kila kitu vizuri mpaka kazi ya Mungu iheshimike na nguvu ya ajabu. Fanya hivi. Sema neema inatosha. Ngapi unahitaji neema tarehe leo? Simama. Shika tu mkono ya droit ya voisin tuongee naye. Ongea na voisin. Ongea na voisin. Sasa, c'est fini? Au nikutabiria hii neema ikufuate.